inatangaza ya kwamba kuanzia sasa hautakamata fahamu wala fikra za watu wa Mungu hawa. Ninatangaza neema na uwepo na uweza mamlaka iliyokuwa katika kwa mavazi, oh Jehova, ile Jehova nishe Bwana wa majeshi, e Mungu Ebeneza, unahitaji mkono wako hodari, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wa neema, mkono wako wa baraka, ukapate kwenda kupenya mtakatifu ili ukamhudumie kila mmoja. Asante na uzima kwao, na kuanzia sasa ndipo napofu kibada. Mungu apesa huyo anaimba, unapokea kwa sasa, mpange hapo hapo. Anaimba anapokea mwingine, tusitoke na kutumia sisi, sawa? Tusitoke na mtu mmoja. Yaani anaimba anafika kwa anapokea mtu mwingine, anapokea huyo mwingine alafu anamaliza. Cha muhimu katika maisha yako na nguvu za Mungu zitakwenda kuwa ndani ya maisha yako siku ya leo. Amen. Mungu awe msaada wetu. Amen. Basi somo la leo maana kwamba tengeneza mazingira ili umpe Bwana akuhudumie katika maisha yako. Jukumu la Mungu ni kukuhudumia wewe katika kila uhitaji unao wewe, ili usipate kujuta, maana yake Mungu wako si Mungu dhalimu. Amen. Amen. Bwana awe msaada wetu. Amen. Na nikukumbushe tu kama ndio ile la kweli, pale ambapo kabla Mungu ajamua mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa, kabla ya Adamu kuumbwa, Mungu alifanyiza vitu ambavyo sawa na uhitaji wake. Ameweka majani za kila aina. Ameweka vyakula na matunda aina mbalimbali. Ameweka kila kitu. Na akatengeneza mazingira ambayo Adamu angeweza kuishi pasipo kujuta katika uumbaji Mungu aliyoumba. Sababu alijua wazi kabisa kwamba kuna saa moyo wake zile katika mahali kawa na jami. Nikiwa na jam, Mungu akamtengenezea mazingira ya refresh. Alitaka mwanadamu akae very comfortable. Sasa adui alipomrugudi binadamu ule wa kwanza, ule comfortable, Mungu apewe sifa. Ikawa uncomfortable. Hallelujah. Amen. Sasa katika neno la Mungu, kitabu cha Ufunuo Torati mlango ule wa 23, nitakusomea mstari mmoja huu hapa, unasema hivi, 14. 23 14 Torati. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembelea katika kituo akuokoe. Hello. Amen. Amemtengenezea kituo kitakachowakilisha serikali yake ya mbinguni. Si ya Tanzania. Kwa hiyo ndani mwako kuna ubalozi. Kile ambacho unakitaka wewe, haleluya. Tayari kuna ubalozi ndani mwako. Kazi yako ni kuorder kitu unachokihitaji. Haiwezi kuwa kumbe na Yesu Kristo, utaelewa. Mungu wa msaada wetu. Amen. Fungua kitabu cha Isaya mlango wa 66. Tuna mstari wa kwanza hivi. Na baadhi ya wanaume ambao wakizao wanasoza bundi huwa hawai manyumbani. Watabai tai, watakule bandani. Anajua ameoa bundi kamili isipokuwa tu ana manyoya. I refresh kwamba
nimemwoa mke huyu. Mama una mdomo. Mungu wa mbinguni anatusaidie. Yesu Kristo wa Nazareti. Joseph Lesas. Bwana anataka ahudumie jamii inayokuzunguka. Amen. Tengeneza kituo. Bwana yuazunguka zunguka ili akuondolee maadui. Bwana ikawa mama unaye ambaye sio sifa ya 36:1. Bwana ikawa sifa hizo zimekosekana na maadui wamekulindima kwako, wamekuzunguka, wanataka kuangamize. Wapo watu wako wakati ulio mraisi. Mpe mke wakati ulio mraisi, mpe mume wakati ulio mraisi. Hata kama jampa Yesu maisha. Amen. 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 Binti katika familia, Mungu anahitaji uwe hodari. Mbaba, Mungu anahitaji uwe hodari. Kijana, Mungu anahitaji uwe hodari. Vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu. Mpate kuweza kupinga. Mpate kuweza kupinga. Ila za shetani. Vaeni silaha zote. Which means kivaa 7 ama 9 ukaacha kimoja, wewe kushinda vita kwako ni vigumu zaidi. Tafadhali alikuwa anasema wewe sambamba na Mungu. Lakini vile vile pia ili kituo chako kifike mahali Mungu auzurie kituoni pako, uwe sambamba na madhabahu. Penye madhabahu pana majibu yako wewe. Sawa sawa baba Nyakati wa pili mlango wa 20:20 anasema mtiini Mungu naye atawathibitisha. Ni katika familia. Bali hakuna mpenyo na Mungu anakwenda kufanya vitu vikubwa katika maisha yako. Wakati huu ni wakati ambao Mungu anatakiwa akakupe upenyo. Nataka laende mbili mahali hapa shemasta kamkaraka ili kusudi Mungu akupe upenyo katika maombezi ambayo hakika Mungu atakwenda kuonekana. Viongozi kamkaraka tamka maneno haya. Tunamka haraka. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa mamlaka yako. Asante kwa mamlaka yako. Ni kweli siku ya leo. Umesema nami. Nami nakushukuru. Siku ya leo ni wakati wa wewe kunipa mpenyo katika maisha yangu. Ee Bwana, usafishe vituo vyangu ili Mungu anapotembelea nikapate uzima, nikapate nguvu, nikapate uweza wako. Na nakemea kila mamlaka, kila vifungo, kila nguvu, kila nira, kila madhabahu ya utesi katika utumi wangu, katika afya yangu, maisha yangu, familia yote, kuanzia sasa katika huduma yangu, katika ibada yangu. Ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo kila nguvu, kila nira, kila madhabahu, kila mamlaka inayonizuilia kuanzia sasa, ninakuamuru achia maisha yangu, nipate upendo kiuchumi, katika afya, kifamilia, kihuduma, kiibada, kuanzia sasa. Ee Bwana, unifungue. Kuanzia sasa ndoa uliyokamatia, fanya haraka. Na kuamuru atia. Na kuamuru atia maisha ya ndoa hii. Atia na kuamuru. Na kuamuru atia. Atia na kuamuru. Atia na kuamuru atia wakati huu. Na kuamuru haya, na kuamuru haya toka. Yes. Pokea nguvu za Mungu. Uweza wa Bwana. Juu ya maisha yako na uchumi ukapate kwenda kufanikiwa. Vifungo ulivyopata, ninaamuru kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kila kifungo, kila mamlaka ya nguvu za mamlaka ya giza, iachie. Achia maisha ya Mungu huyu.
achia ndoa yake, achia familia yake, inavunja mamlaka ya giza. Itoe kile maisha yako. Pokea mpendo. Nami naachilia uzima katika maisha ya familia, naachilia utumwa wako uwe huru. Yes! Uachiwe wakati huu. Wapi? Na kufungulia moto, na kufungulia moto, na kufungulia moto, na kufungulia moto. Moto, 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 moto. Haya, moto.